Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ni siku nyingine Mungu ametupa nafasi na kibali, na wiki iliyopita tulijifunza somo linalozungumzia kijana ni nani katika maisha yake. Na wiki iliyopita tulijifunza huduma ya vijana, tukazungumza mambo makubwa mawili. Tukasema ya kwamba huduma ya vijana ina mambo mawili, na tukasema jambo la kwanza, huduma ya vijana ina jambo la kwanza ambalo linasema wajibu wa kanisa kwa vijana, kwa maana ya kwamba kanisa linawajibika kuwafundisha vijana katika mambo mengi ambayo wanapaswa kuyaishi. Na jambo la pili tukasema kwamba vijana pia wana wajibu ndani ya kanisa, na huo wajibu wa vijana ndani ya kanisa tukasema kwamba ni utumishi wa vijana. Na tulitaja mambo machache ambayo ni kama wajibu wa kanisa kwa vijana. Tukasema kanisa lina wajibu wa kuwapa vijana malezi, lakini pia kanisa lina wajibu wa kufundisha vijana wao wajifahamu ni kina nani na maisha yao ya uadilifu. Na wiki iliyopita nilizungumza jambo hilo ya kwamba kijana ni nani na maisha yake ya uadilifu yanatakiwa yaweje. Lakini pia tukasema kanisa lina wajibu wa kufundisha vijana waepuke makosa ambayo vijana wengine waliopo duniani wanayafanya, huku wakiwa wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Na jambo lingine tukasema kanisa lina wajibu wa kufundisha vijana maandalizi kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini pia kanisa lina wajibu kuwafundisha vijana kumpata mtu sahihi. Lakini pia tukasema kanisa lina wajibu wa kufundisha vijana uadilifu wakati wa uchumba. Na jambo la mwisho tukasema kanisa lina wajibu wa kuwafundisha vijana maisha ya ndoa na familia. Na wiki iliyopita tulizungumza jambo la kwanza, kijana ni nani na uadilifu wa kijana. Sasa hayo mambo mengine sitayafundisha siku ya leo, tutaangalia wakati mwingine, tutajifunza. Siku ya leo nilikuwa ninatamani twende kwenye jambo la pili ambalo linasema wajibu wa vijana kwa kanisa au utumishi wa vijana kanisani. Utumishi wa vijana kanisani. Nilikuwa ninapenda nianze na swali moja, kama mnaweza mkanipatia majibu, it is okay. Vijana wana wajibu gani kanisani? Yaani kanisani vijana wana wajibu gani, au wanatakiwa wafanye mambo gani kanisani vijana? Naomba mnisaidie majibu. Naomba mkono mnipatie majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni vijana. Tuna wajibu gani kanisani? Au tu basi tunaingia, tunasali, tunatoka? Nilikuwa ninaomba majibu. Vijana tuna wajibu gani kanisani? Sawa, tuna wajibu gani vijana kanisani? Amen. Kingine? Huyo rafiki yako wa pembeni, vijana wana wajibu gani kanisani?
Nisaidie tu hata wajibu mmoja unaofahamu. Wewe si ni kijana au wewe ni mtoto? Vijana wana wajibu gani kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Janet, vijana wana wajibu gani kanisani? Nisaidie tu hata jibu moja. Wa kufunga na kuomba. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, kwa sababu ya kutokujua vijana wana majukumu gani, kuna baadhi ya mambo vijana hawafanyi kwa sababu hawajui ya kwamba ni majukumu yao. Lakini pia kuna baadhi ya mambo vijana kanisani wanafanya hawakutakiwa kuyafanya kwa sababu hawajui wajibu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa tunajifundisha hii sehemu ya pili, inaitwa wajibu wa vijana kwa kanisa au utumishi wa vijana kanisani. Sasa kabla sijaanza kutaja utumishi wa vijana kanisani, kama utakuwa na Biblia fungua pamoja na mimi tusome maandiko haya matatu. Alafu baada ya pale, kama sio maandiko mawili basi yatakuwa ni matatu. Tukisha kusoma hayo maandiko, baadaye ndo tutaendelea. Fungua kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 12 ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inasema maneno yafuatayo. Tutasoma hapo, afu tutasoma na andiko la pili, afu tutakuwa tunajifunza. Mhubiri 12 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri, mwandishi wa kitabu hiki ni Mfalme Sulemani. Sasa Mfalme Sulemani anafundisha, na wakati anaandika kitabu hiki alikuwa ni mzee sana. Sulemani ameandika vitabu vitatu kwenye Biblia. Kitabu cha kwanza ameandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu cha pili ameandika kitabu cha Misali, na kitabu cha tatu ameandika kitabu hiki cha Mhubiri. Sulemani wakati akiwa ni kijana aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wangapi wameshawahi kukisoma hata tu mara moja? Kwenye Wimbo Ulio Bora ni vitu gani vinazungumziwa? Sawa. Wakati Sulemani akiwa ni kijana aliandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, lakini wakati akiwa mtu mzima akaandika kitabu cha Misali, akaandika hekima nyingi sana. Lakini Sulemani wakati akiwa ni mzee akaandika kitabu cha Mhubiri. Na cha ajabu sana, Sulemani wakati anaanza kuandika kitabu cha Mhubiri, ukisoma ile Mhubiri sura ya kwanza mstari wa pili, anaanza kwa neno kidogo la kushangaza. Anaanza kwa kusema hivi, anasema ya kwamba ubatili mtupu, mambo yote ni nini? Ni ubatili. Naomba nisome Mhubiri 1:2, anasema hivi, Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu anakiona ni kibaya. Yaani neno ubatili, sio niseme kwa lugha gani? Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba hamna faida juu ya jambo lolote. Ukisoma tafsiri ya Biblia ya Habari Njema, anasema hivi, bure kabisa, yaani bure kabisa. Nikisema bure kabisa, si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sulemani anaandika hiki kitabu baada ya yeye kuwa mzee, baada ya kupitia maisha yote aliyoyapitia, alafu mwisho wa siku akaona kila kitu anachokifanya ni ubatili. Na kwa nini aliandika kitabu hiki? Aliandika kwa sababu baada ya kupitia mapito mengi akaja akagundua maisha yote aliyoyapitia hayana faida.
ili isipokuwa kubaki na Mungu. Maana Sulemani alionja kila jambo jema lililopo duniani. Mojawapo ya jambo la ajabu ambalo Sulemani alilifanya, alioa wanawake 1000. Bwana Yesu asifiwe. Na hao wanawake 1000 sio kwamba alikuwa anaoa tu. Wanawake 700 walikuwa binti za kifalme. Sasa nikisema binti za kifalme kwa lugha ya zamani ya Biblia, mfalme ni sawa na rais. Maana yake alioa kwa marais 700. Na ukumbuke zamani hizi nchi hazikuwepo. Inawezekana Afrika ilikuwa tu na nchi chache. Yaani mfalme mmoja alikuwa anatawala hata nchi 3. Unaweza kukuta Tanzania, Kenya na Uganda kulikuwa kuna mfalme huyu. Sasa Sulemani alioa kwa wafalme 700. Yaani kwa lugha nyepesi, Sulemani alioa dunia nzima kwa wafalme wote. Na sababu ya Sulemani kuoa kwa wafalme wote, alikuwa muoga wa vita. Alafu akaoa na masuria 300. Masuria kwa lugha nyingine nyepesi, mahawala. Sasa kwa lugha huko za Kisukuma ambazo sio rasmi unasema mnya. Sasa Sulemani alikuwa na wanawake 700 binti za kifalme na 300 masuria. Maana yake alikuwa na wanawake 1000. Watu 1000 wanaweza wakafika kwenye hili jengo? Watu wangapi wanaweza wakajaa? 200 wakiwa wamekaa. Sasa maana yake kumbe wake wa Sulemani inabidi nyumba hii tujenge majengo 5. Hao ndo wanawake wa nani? Wa Sulemani. Sasa alipooa wanawake 1000, baada ya pale akatafuta mali, akawa tajiri kuliko watu wote wa duniani. Hakuna tajiri ambaye atakuja amfikie Sulemani. Sasa hivi kuna tajiri wa kwanza wa dunia anaitwa Elon Musk. Sasa ule utajiri wake kwa Sulemani haufui dafu. Kwa sababu Biblia inaeleza ya kwamba Sulemani chakula chake cha siku moja zilikuwa zinakufa ng'ombe 1000. Sasa ng'ombe 1000 ni chakula. Na sio kwamba ameishiwa, hizo ni za kufanya nini? Ni za kula kwa siku. Sasa wewe muda mwingine unahangaika na jogoo wa siku moja. Yeye chakula cha siku moja cha kawaida ni ng'ombe 1000. Kwenye sikukuu walikuwa wanachinja ng'ombe hazina idadi. Biblia inaeleza wakati amejenga lile hekalu, wakachinja ng'ombe mpaka wakashindwa kuhesabu idadi yake. Sasa kama walishindwa kuhesabu idadi yake, manake inawezekana ng'ombe malaki huko waliochinjwa. Akawa na utajiri, akawa tajiri wa dhahabu nyingi, kiasi kwamba lile jengo ambalo la kanisa alijengea lile hekalu, alijengea dhahabu. Na kule ndani kulikuwa kuna dhahabu. Mpaka kuna baadhi ya sehemu alikuwa anajengea dhahabu tu. Unaweza kukuta nguzo ni ya nini? Ya dhahabu. Sasa leo hii tu ukipata mtu ana saa angalau tu ina virangi vya dhahabu, kuipata ni 100,000. Hapo tu ina virangi vya dhahabu. Ila yeye mpaka nguzo alikuwa anajengea nini? Sasa kuna tajiri gani wa kumfikia? Hayupo. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na hekima au alikuwa na akili kuliko watu wote duniani waliomtangulia na watakao kuja. Maana yake mpaka tunaenda kuishi hapa duniani hamna ambaye atamfikia Sulemani nini? Akili. Yaani anayemzidi ni Yesu peke yake. Na kwa nini Biblia inamsema ya kwamba ana akili kuliko watu wote? Ana akili kuliko watu wote kwa sababu Sulemani ndio mtu pekee aliyeweza kutoa sifa za miti yote na wanyama iliyopo duniani. Si waga mnaendaga kusoma, wala ambao wamewahi kufika sekondari, mnasoma sifa za miti, sifa za wanyama. Aliyeongeaga ni nani? Ni Sulemani. Sasa watu wanasoma mpaka miaka 5 na geuka kuwa profesa afa anakuwa na kiburi. Ila Sulemani aliongea tu, yani aliongea. Na Biblia inasema ya kwamba akaongea misali zote. Ukisoma kitabu cha Misali tutagundua ya kwamba nini maana ya misali. Acha misali zile za shule ya msingi, sio na sekondari na wapi. Ukisoma kitabu cha Misali ndio kina nini sasa? Kina misali. Mojawapo ya misali iliyopo kwenye kitabu cha Misali chenyewe inasema hivi: usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Alafu inapomaliza tu neno hilo, naamia neno la pili nasema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Juu imekwambia usimjibu, alafu hapa chini imekwambia ufanye nini?
Sasa hiyo ni mistari, inabidi uitafsiri maana yake nini. Ukishinda kuitafsiri unaweza ukaleta matatizo. Unaweza ukasema Biblia inapingana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hayo yote Sulemani kuyapitia, akaja akagundua ya kwamba ni ubatili mtupu. Sasa aliuishi ujana, yani kama kuna watu waliwahi kuishi ujana, nitengenezee vizuri maiki kidogo na nani. Kama kuna watu waliishi maisha ya ujana, basi ni Sulemani. Sasa wanawake 1000, Sulemani walikuwepo wa kila rangi. Bwana Yesu asifiwe. Na alioa binti za kifalme. Yaani kwa lugha nyepesi alioa kwa marais. Maana yake itokee mtu aoe kwa marais. Mtoto wa rais wa kwanza, wa pili. Maana yake alioa wanawake wa rangi zote na wasura zote. Ndio maana anapofika hapa anasema umkumbuke Muumba wako siku za nini? Za ujana wako. Maana yake umkumbuke Mungu angali bado ukiwa kijana. Na anasema hivyo, anasema hivi, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maana yake kumbe kuna miaka uwaga inakuja, mtu ikifika anaanza kusema ya kwamba hamna furaha ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mlishawahi hata kukaa ukatafakari ya kwamba wewe sasa hivi ni kijana, uwaga unafikiria ya kwamba kuna siku na wewe utakuwa mzee? Au tu basi unaamini utaendelea kuwa kijana? Yaani yule bibi unayemuona unamuita bibi, na yeye alikuwaga hivyo hivyo kama wewe. Unayemuita babu, na yeye alikuwaga hivyo hivyo. Shida vijana uwaga tunajisahau, tunaona ya kwamba mimi nitaendelea kukaa hivi hivi. Watu wa Mungu, ukweli ni kwamba miaka inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe ni binti, kama unamwona ni bibi mmoja mashavu yameingia ndani hivi, na wewe siku moja utakuwa hivyo hivyo. Kama ni kijana huko unatamba, ujue kuna siku na wewe utakuwa mzee, utaanza kutembelea fimbo. Sasa Sulemani baada ya kuiona hekima, na ndio maana ukikaa na wazee mara nyingi watakwambia maneno ambayo utaona kana kwamba anakuonea hivi. Anakuambia hiki acha kufanya, anasema mbona hawa wazee wananisumbua, kwa sababu tu yeye huyo amezeeka. Na vijana tuna msemo mbaya kwamba hao wamepitwa na wakati. Hawajapitwa na wakati, wameona mambo mengi kuliko sisi. Sasa Sulemani anasema ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Kuna miaka uwaga inakuja, kila jambo unaliona halina nini? Halina furaha. Unajua sasa hivi wewe unawaza Pasaka ikija ni wiki ijayo. Wengine wanawaza ya kwamba sio nitavaa nguo gani. Mpaka anaweza kagombana na wazazi kabisa, natamani nguo mpya. Ya nini? Ya sikukuu. Pasaka ikikaribia, anauliza hivi kwenye Pasaka tutakula nini? Ikionekana kwenye Pasaka hamna vyakula ambavyo kama wali, si mandazi, vitu gani, anajisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Nini ni shida? Shida ni kwamba yale mambo bado sasa hivi unayatamani. Kuna umri utafika, yaani kuvaa wewe utaona kawaida, hata itakuwa inapita sikukuu hata hujui. Kwani mfano ukiwa na bibi, mfano wewe Janet, bibi nyumbani waga anajua kwamba kuna sikukuu? Hata kama akijua, ila ikipita ni kawaida tu. Ila sasa hivi wewe sikukuu unapoitazama tofauti na mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umri unafika ukiwa na majukumu. Sikukuu itakuwa inapita hata hujui ya kwamba ni sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu anasema hivi mstari wa 2. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu badala ya mvua. Sasa hilo neno linalosema ya kwamba kabla jua na nuru na mwezi havijatiwa giza, anamaanisha ya kwamba umkumbuke Mungu wakati wa ujana wako, kabla macho yako haya hajapungua kuona. Ukiwa mzee macho huaga yanaacha kufanya nini? Kuona. Ndio maana mzee hata kama ukimnunulia nguo ya aje, yaani anaona ni kawaida. Wewe unaona ya kwamba ukivaa unapendeza, ukiangalia hivi nimependeza. Shida ni kwamba macho yako tu kuna baadhi ya mambo yanatamani yaone. Na sio kwamba ni vibaya, lakini shida ni kwamba unatakiwa umkumbuke Mungu wakati huo, kabla macho yako hayajatiwa nini? Giza. Alafu nasema hivi, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha. Anaposema walinzi
watakapotetema, anamaanisha misuli yako ya mwili itakapolegea. Kuna umri ukifika wewe misuli yako italegea, utakosa nguvu. Utatamani, unajua mzee kabisa, mzee hata kuibeba hii madhabahu ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema hivi, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba. Wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, maana yake itafika wakati meno yako yatashindwa kutafuna. Sasa hivi wewe unakula mua, unakula chochote. Kuna umri ukifika, hata wakikununulia mua watakuona tu wanasumbua. Wakikuletea andazi utaona tu wanasumbua. Shida ni nini? Wasagao wamefanya nini? Wamekoma. Ila sasa hivi unatamani sikukuu, nile hiki, sikukuu leta na soda, leta na hiki. Kwa sababu sasa anakupa tahadhari, umkumbuke Mungu siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo anasema neno la ajabu, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa. Anasema sauti ya kinu, anamaanisha tu ni kutafuna kwa lugha nyepesi. Hapo anaposema nao binti za kuimba watapunguzwa, yaani hii sauti yako ulionayo kuna wakati itafika utakuwa na sauti hiyo, sauti itabadilika. Kwani ulipokuwa mtoto ulikuwa na sauti hiyo? Si hapana. Kuna umri sasa ukifika, sauti tena itafanya nini? Itabadilika tena mara nyingine. Yaani kama ni binti ulikuwa na sauti nzuri ukiongea, kuna wakati utafika ukiongea kama unakoroma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba nisome andiko la pili. Ningeweza kusoma maandiko yote, lakini sasa naomba niyamalizie, alafu baadaye nitasoma andiko la pili. Mengine sitayatafsiri. Anasema hivi, namu wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwa njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito. Na panzi atakuwa ni nini? Kuna umri ukifika panzi ni mzito. Hapa anasema na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, anamaanisha kufa. Nao waombolezao watazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Yaani kuna wakati hivi wewe unafikiria kwamba na wewe kuna siku utakufa. Ushawahi kufikiria? Vijana huwaga hawawazi haya mambo, hawawazi. Ila kuna siku utafanya nini? Yaani kama ushawahi kuhudhuria msiba, na wewe kuna siku utahudhuria nini? Alafu maajabu ya Mungu ni haya. Kufa haijalishi ni kijana, ni mzee au ni nani. Akitaka unafanya nini? Ili usilisahau. Japokuwa kuna msemo wa vijana sawa, mimi ni kijana siwezi kufa. Ni kweli Mungu huwaga anafanya hivyo kwa sababu anaamini ya kwamba vijana wana nguvu na wana ndoto nyingi za kufikia. Lakini kuna wengine kabisa ni vijana na waliokoka ila wakafa. Unajua wewe unatakiwa kuishi miaka mingapi duniani? Anayejua ya kwamba anatakiwa kuishi miaka mingapi anyoshe mkono. Mimi mwenyewe sijui natakiwa niishi miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ujue kuna siku huu mwili wako utarudia nini? Mavumbi, na roho itamrudia Mungu. Kwa kuna siku ya kufa. Kwa nakwambia umkumbuke Mungu sasa kabla hayo hayajafika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua uwaga tunajisahau, inafika sehemu watu wanajifurahisha kwenye baadhi ya mambo ambayo sio mazuri. Hapa anasema mstari wa 8. Mhubiri 12. Mhubiri asema ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Yaani kila kitu hakina maana pasipokuwa Mungu. Ila mstari wa 13 na wa 14, hiyo sura ya 12 ya Mhubiri, namalizia kwa kusema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote, yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Maana yake anahitimisha na kufunga kitabu cha Mhubiri kwa maana ya kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote. Maana yake jumla ya mambo yote, wewe unatakiwa ushike amri za nani? Za Mungu, maana ndiyo kinachompasa mwanadamu. Anahitimisha mstari wa 14 kwa kusema, maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la asili, likiwa jema au likiwa. Maana yake kile unalolifanya litapelekwa wapi? Hukumuni. Hivi unajua kuhukumiwa na Mungu ni hatari? Mnalijua hilo? Wangapi washawahi kwenda mahakamani? Ni mmoja. Hivi naomba tu niulize swali jepesi. Ikitokea polisi wanakuja hapo, wanasimamisha, alafu naingia humo, umenyosha bunduki, sema lala chini. Natolea tu mfano. Wanasema lala chini, wakikukamata wewe si huna kosa, si ndio? Ile wakikukamata utaendelea kubaki na amani au utaendelea kutetemeka? Sasa unatetemeka kwa lipi afu una kosa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile mahakama ile, yani haifikii tu hata 1/10 ya mahakama ya Mungu. Unajua polisi wakikukamata, wakikutafutia kosa, huwezi kuwa na kosa. Watakwambia tu, watakuuliza tu, unajua kifungu si cha nini, haujui, kamata. Sasa kwa Mungu ni zaidi ya hapo. Kuhukumiwa na Mungu maana yake ni hii, ni kwamba atakuchukua, atakuweka hapo, alafu baadaye atakwambia anza kujieleza, uliishije duniani. Alafu huko akiwa anakuambia anza kujieleza, yeye mwenyewe anajua uliishije. Bwana Yesu asifiwe. Lugha nyepesi ni kwamba ni sawa na mtoto ameiba, alafu wewe ulikuwa umekaa dirishani, ulikuwa unamchungulia akiwa anafanyaje? Anaiba. Baada pale nakuja nagundua mama alikuwa ananiona wakati nikiwa ninaiba, alafu baadaye akakwambia jieleze, alafu unajua mama alikuwa ananiona. Unaweza kujieleza? Unaweza kujieleza? Ndivyo sasa itakavyokuwa kwa Mungu. Yaani Mungu anakwambia jieleze, alafu huku unajua ya kwamba alikuwa ananiona. Sasa utajielezaje? Ndio anasema ya kwamba kila neno litaletwa hukumuni. Angalia kila maneno unayoyatamka. Unajua sasa hivi dunia imechafuka, watu wanaongea matusi. Akiamka tu anatukana. Mpaka watu wa kanisani wanatumia lugha mbaya. Mara nyingi wa kiume akipita binti wanamuita, unamwona huyo demu. Sasa utaenda utoe mbinguni maana ya hilo neno. Utaeleza maana yake ni nini? Yaani kama unapenda kutumia maneno hivi, utaenda utoe maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Okay, tusome andiko la mwisho. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Naomba niangalie kwanza nihakikishe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Nitaanzia mstari wa 12 mpaka wa 14. Nitaanzia mstari wa 12 mpaka wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:12 mpaka 14. Kama ukiwa na Biblia unaweza kufunua hapo. Biblia inasema hivi: nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 13. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba. Mstari wa 14. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hapa anataja makundi matatu.
Kundi la kwanza anataja watoto. Anasema hivi, nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Kibiblia watu waliookoka waga wanagawanywa kwa makundi tofauti tofauti, japokuwa duniani kuna watu wa aina tatu kwa mjibu wa Biblia. Kuna watu wa kiroho, kuna watu wa mwilini, na kuna watu wachanga kiroho. Wachanga ndio wanaitwa watoto. Anasema nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Mtu mtoto kiroho ni yule ambaye ameokoka muda si mrefu. Kibiblia anatajwa kama mtoto kwa maana ya kwamba hajui mambo mengi. Alafu kijana ni kundi la pili, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ya kwanza anasema mna nguvu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili anasema neno la Mungu linakaa ndani yenu. Na kwa sababu wana nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yao, wanadharisha kitu kingine kinaitwa mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo vijana ni lazima wawe na nguvu. Mbili, neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yao. Na hizo sifa mbili zinatengeneza jambo linaloitwa kumshinda yule mwovu. Kwa wewe kama kijana ni lazima uwe na nguvu. Nguvu za aina mbili. Nguvu ya kwanza ya kiroho, ya pili ya kimwili. Ukiwa ni kijana huna nguvu ya kiroho ni tatizo. Ukiwa ni kijana huna nguvu ya kimwili ni nini? Ni tatizo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mafanikio ya mtu yoyote yanategemea vitu viwili. Yanategemea nguvu za mwili na nguvu za kiroho. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Japokuwa una sura moja ule waraka wa 3 wa Yohana 1:2 anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anamwambia afanikiwe katika mambo yote, alafu awe na afya. Ila condition au kanuni, kama vile roho yake inavyofanikiwa. Maana yake roho yake ilivyofanikiwa ndivyo pia afanikiwe kwenye mambo. Kwa hiyo ukikosa nguvu moja huwezi kufanya nini? Kufanikiwa. Wangapi wanatamani waendelee kuwa maskini? Funga mkono. Wangapi wanataka wawe matajiri? Yote mkono. Inawezekana kuna wengine hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ipo hivi, mimi ninaamini haijalishi elimu yako, Mungu anaweza kukufanikisha wewe ukawa tajiri. Unajua utajiri sio swala la elimu. Na wasee sio swala la kutoka umetoka kwenye ukoo gani. Haya, nawauliza swali, Ndegesela amesoma mpaka form gani? Wanaojua tu hata kidogo eti Mathayo. Ana elimu gani yule jamaa? Kwa kusikia tu. Na ipo hivyo. Haya, Kishimba ameishia la ngapi? La 7. Haya, huyo mmoja wapo ya matajiri Tanzania anaitwa Mo Dewji amesoma mpaka la ngapi? Ni la 7. Ila leo unakula kila kitu cha kwake, mikate, ni kila kitu. Shida ni nini? Shida ni mambo mawili, nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili. Sasa tatizo ni kwamba watu wote wanaangukia upande mmoja. Kuna wengine wakiokoka wanaangukia kwenye nguvu ya kiroho peke yake, wanasahau nguvu za nini? Za mwili, afu hawazitumii. Kuna baadhi ya watu wameokoka wanaitwa watakatifu wajinga. Samahani kwa kusema neno hilo. Wanaitwa watakatifu wajinga kwa sababu wanaamini kwamba wakiokoka hawafanyi kazi yoyote. Wao tu ni ibada, hafanyi kazi yoyote, hapa nategemea awe tajiri. Na kuna wengine wameokoka wanaamini sana kwenye kutumia nguvu zao kuliko kumtegemea nani? Mungu. Na wenyewe hawawezi kufanikiwa. Yaani anayeruhusu ufanikiwe ni nani? Ni Mungu. Lakini Mungu anaruhusu ufanikiwe kwa kutumia hizo nguvu zako. Kwa hiyo kijana ni lazima uwe na nguvu za aina mbili. Amesema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Maana yake nguvu za kiroho na nguvu za kimwili. Na hapo wewe kijana inakupa wajibu wa kutunza afya yako. Kuna watu wengine hawajali kabisa kuhusu afya zao. Anakula nini hajali. Mtu amefunga, anafungua jioni, anafungua kwa kula mihogo mikavu. Au anafungua kwa ugali wa kiporo waliokula mchana. Wewe unaharibu afya yako.
Jamani, hata kukoroga tu uji ni tatizo, na juisi ya mia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, acheni kutengeneza ubaba ambao haupo. Unatakiwa ujali afya yako. Wewe unajua kabisa kuna baadhi ya vyakula ukila vinakutengenezea gesi tumboni ukiwa umefunga, alafu ndio unakula sasa hivi. Unatakiwa ujali kuhusu vyakula unavyokula, kwa sababu unajua wewe ukiumwa maana yake moja, hauwezi kufanya kazi; mbili, hauwezi kumtumikia Mungu. Maana yake tayari umepoteza umepoteza nguvu ya kimwili, umepoteza ya kiroho, kwa hiyo huwezi kufanikiwa. Lakini pia anasema neno la Mungu linakaa ndani yenu. Maana yake kumbe kijana, pamoja na kwamba na nguvu za kiroho, nguvu za kiroho zinapatikana kwa maombi, nguvu za kimwili zinapatikana kwa kutunza afya yako na kwa kufanya kazi. Kuna watu wengine ni wavivu kufanya kazi. Shika jembe, hawezi kushika jembe. Fanya hiki. Watu wa Mungu tunatakiwa tufanye kazi ya Mungu, lakini pia tufanye kazi za kimwili. Na kuna watu wengine ni waajabu kabisa, mimi nashangaa. Kuna wengine wanajipa matawi ambayo hawajayafikia hayo matawi. Unamwambia fanya kazi hii, anasema mimi siwezi kufanya hii kazi. Mwambia nenda basi kauze nyanya, mimi siwezi. Mimi kabisa. Eti Jacobo, vipi ukienda kuuza nyanya? Unajua ukikataa kazi fulani, maana yake unataka kutuambia hivi. Nisikilize mimi huku. Ukikataa kazi moja, maana yake una kazi nyingine nao kuingizia nini? Kama hauna kazi nyingine nao kuingizia kipato, alafu umekataa kazi, inabidi tukuchape viboko. Ndio lugha nyepesi. Nilicheka sana kipindi fulani nimemaliza form 4, nienda kuuza nyanya mahali fulani ya Mbura. Nikamkuta binti mmoja, alikuwa ni mtoto kabisa mdogo. Muda huo alikuwa analingana kama Janet sasa hivi. Ameshaolewa na ndugu yangu wa kule Nyambura, sasa hivi ni shemeji yangu. Sasa akasema hivi, yule mama alikuwa ananifahamu. Akasema sasa hivi umefikia gani kiwango cha elimu? Nikamwambia nimemaliza form 4. Nitegemea kwenda form 5 na form 6. Kale katoto kaliposikia, kalikuwa ni kadogo, sasa hivi ni kashemeji yangu. Akasema hivi, mimi kabisa ningekuwa nimemaliza form 4 siwezi kuuza nyanya. Sasa kuna uhusiano gani kati ya kumaliza form 4 na kuuza? Unatakiwa utafute hela. Watu wa Mungu, kuna wakati usiposhusha kiwango ulicho nacho huwezi kufanikiwa. Amini usiamini, mimi mwaka jana nimekuja huko nimeuza nyanya na nimelima. Sasa kuna watu, usijipe kiwango ambacho wewe hujafika. Ukijipa kiwango ambacho wewe hujafika, mimi nakwambia huwezi kufanikiwa. Na kanuni ya kufanikiwa, pamoja na kutumia nguvu na kufanya kila namna, waga wanasema hivi, wanatumia lugha hii: hakuna tajiri duniani ambaye anafanya kazi moja. Hivi hata tu waliopo humu Nguru ambao kidogo wana hela tu kidogo, kwa sababu Nguru hamna tajiri. Kuna watu tu kidogo angalau hamna tajiri, wana hela tu kidogo. Ambao tu kidogo angalau wana maisha kidogo, wanafanya kazi moja? Hayupo. Ni lazima mkute aidha analima mpunga, analima mahindi, anafanya biashara ya mazao, muda huo ana kazi zingine anafuga. Hamna tajiri ambaye anafanya kazi moja. Sasa wewe kama umejiwekea tu ya kwamba mimi nitakuwa nalima mpunga, alafu ukishamaliza kulima mpunga huo unausubiria uje uuze, upate hela ya sadaka humo, hela ya matumizi, yaani kila kitu unategemea. Una tatizo, huwezi kuja kuwa tajiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Au tunataka tu yale maisha ambayo kwamba tuishi tu basi na sisi duniani ili mradi tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mimi naamini pamoja na hali ulionayo, Mungu anaweza akakubariki wewe ukawa tajiri na ukawa na maisha mazuri. Na usitengeneze mtazamo ule wa kusema ya kwamba watu walikuwa ni wale waliochoka. Hamna. Hicho kitu hamna. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi nimekwambia kwamba kijana wameandikiwa kwa sababu ana nguvu. Nguvu zipi? Za kiroho pamoja na kimwili.
Lakini pia jambo la pili amesema amewaandikia vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yao. Kwa maana yake wewe kama kijana ni lazima neno la Mungu likae wapi? Ndani yako. Linakaaje ndani yako sasa? Linakaa moja kwa kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbele tutakapoendelea tutatengeneza programu ya kusoma Biblia. Ya kusoma Biblia. Unajua kwa kawaida kabisa vijana bado kichwa wanasema kinachemka, yani bado kinashika mambo mengi. Kiuhalisia kwa kawaida kabisa vijana angalau unatakiwa uwe na mistari hata kuanzia 50 iliyopo wapi? Angalau tu 50 iko kichwani. Hiyo ni angalau. Sasa nikisema hivyo wanasema hayo mambo magumu. Sasa wewe neno la Mungu litakaaje ndani yako? Hii Biblia ina vitabu vingapi? Ukijumlisha. Watu wa Mungu hamjui. Acheni utani basi. Agano la Kale ina vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27, ukijumlisha vitabu 66. Sasa kama hamjui hata Biblia ina vitabu vingapi, sasa mnajua Biblia ipi? Biblia imesema nimwandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yenu. Haya, wangapi ambao angalau wana mistari 10 ipo kichwani? Angalau tu 10, naomba tunyoshe mkono. Angalau tu 10. Hata kama ukihitaji, hata kama ukikosea ila angalau kuna mistari mingapi? 10, nyosha mkono. So wewe angalau ukiwa na mistari 10 tu nyoshe mkono, kwani jamani ni dhambi, sio kujivuna. Angalau tu 10. Hamna hata mmoja. Mbona sitaki niamini? Bwana Yesu asifiwe. Angalau tu mistari 10, kwamba mna mistari mingapi sasa kichwani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tukiwa kanisani, Yesu anatumia lugha hii. Anatumia lugha inasema sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Yesu ndo mwalimu. Alafu sisi ni wanafunzi wake. Mwanafunzi akiwa hajui si waka na feli mtihani. Sasa na sisi tunafeli mtihani ya kiroho kwa sababu hatujui. Yaani kijana angalau ili tuseme sasa huyu ameanza kuonekana kidogo ni kijana, angalau na mistari 50 angalau basi. Na sio kazi. Sasa mimi nakupa kazi nyepesi. Chukua mwezi mmoja. Sawa? Mwezi mmoja si una siku 30. Wewe kila siku unasoma mstari. Siku moja mstari huu uweke kichwani. Baada ya mwezi mmoja na mistari mingapi? Sasa nyie hata mistari 10 haipo, maana yake hamsomi Biblia. Hicho ndicho mnachoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuanze kusoma Biblia. Haya, wangapi wana Biblia? Kama una Biblia nyosha mkono. Wengine wote hatuna Biblia. Nyosha Biblia yako. Nyosha Biblia yako basi hivi juu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mjaja na Biblia. Sasa watu wa Mungu, ninawapa wiki 3 ambao hamna Biblia mwe na Biblia. Mimi sijui utafanyaje. Biblia ni 25,000. Jumla na cover hata inaweza ikafika 30,000. Hii ya kwangu nimenunua sio 28,000 jumla na cover. Sasa wewe umevaa nguo za shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Piga hesabu basi. Piga tu hesabu, umevaa viatu vya shilingi ngapi? Shati Yakobo. Ukipiga hesabu hapo unaweza tukafikisha hesabu ya Biblia ulivyovaa. Hiyo jezi shilingi ngapi? 5,000. Sasa hata kama haifiki, lakini sio vizuri kwa mtu aliyeokoka kutokuwa na nini? Na Biblia. Baada ya wiki 3, kijana ukiwa na Biblia, inabidi nikukalishe kikao tuongee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukipata pesa niagize hata mimi nikuletee Biblia mjini.
kuna sehemu Biblia wanauza kwa bei tu nyepesi. Sasa kama Biblia imesema nimewaandikia ninyi vijana mna nguvu, na nimesema nguvu za kimwili na za kiroho, alafu 2, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kama hamna neno, nimewaambia kijana akiwa na nguvu alafu akiwa na neno linazalisha jambo la 3 linaloitwa kumshinda yule nani? Mwovu. Maana yake kama wewe hauna nguvu na 2 hauna neno, huwezi kumshinda nani? Yule mwovu. Maana yake kama hamna neno, nataka niamini kwamba hamjamshinda yule mwovu. Hiyo ndo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo nataka vijana tuwe na neno. Jiwekee ratiba wewe mwenyewe ya kusoma neno kila siku. Kila siku. Sasa utajua utaweka ratiba gani, lakini ratiba nyepesi. Angalau unasoma sura kuanzia 2 kwa siku. Sasa wewe ukisoma kuanzia sura 2 kwa siku, utakosa mstari wa kukariri kichwani kila siku? Si haiwezekani. Manake ni uzembe. Na mimi sitaki uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Wiki 3 kuanzia leo itakuwa tarehe ngapi? Leo tarehe 28. Kufikia tarehe 28 mwezi wa 4, ukiwa una Biblia na kufukuza kwenye chama cha vijana. Na kabla sijakufukuza, kuna maelezo itabidi uandike barua. Utaandika barua kwa nini huna, na barua hiyo itasainiwa. Alafu baada ya pale nitaipeleka kwa baraza la wazee wa kanisa. Alafu nitaipeleka kwa mchungaji, alafu utaenda kujibu maswali. Kwa nini hauna? Na siongei utani, ninamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tukienenda kwa utani hatuwezi kufanikiwa. Kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuyapata. Sasa naomba niwaulize swali jepesi. Mlishawahi kuona wale wenzetu ambao wana dini yao? Uoga watoto ukimuuliza hata neno moja kidogo tu la Biblia zao hizo. Sio Biblia, hiyo vitabu vyao vya dini. Si ana maneno mengi kichwani? Si ndio? Sasa kwa nini sisi ambao tumeokoka hatuna neno la Mungu? Shida ni nini? Wewe si umeokoka, mtu wa Mungu? Si umeokoka? Si umeokoka? Wangapi wameokoka hapa? Nyosha mkono. Kama umeokoka nyosha mkono basi. Haya, tushushe. Kama umeokoka, kanuni yako ya kuishi ni nini? Ni Biblia. Na kama Biblia haujui, unaishije? Ndio swali langu. Kwa sababu maisha ya mtu aliyeokoka yanaamuliwa na nini? Na Biblia. Amesema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Alafu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Maana ukiwa na nguvu, ukiwa na neno, unazalisha jambo jingine la kumshinda yule mwovu. Maana yake kama huna nguvu, huna neno, huwezi kumshinda nani? Mwovu. Na shetani kumshinda, tunaanzia kumshinda kwenye maisha yetu tunayoyaishi. Jana nimefundisha nikasema waliokuwepo ibadani, kanisa la Yesu lina ushindi wa mambo mengi. Mojawapo ya mambo ambayo kanisa la Yesu linatakiwa liwe na ushindi ni ushindi dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama wewe huna neno, huwezi ukashinda nini? Dhambi. Kama huna neno, huwezi kumshinda shetani. Naomba niwaulize swali jepesi. Wangapi mmeshawahi kuomba maombi ya vita? Nyosha mkono. Wangapi tushawahi kuomba maombi ya vita? Nyosha mkono. Hamuombagi maombi ya vita? Nyosha basi mkono. Si maombi ya vita bila ambapo huwaga unakemea. Toka shetani, fanya nini? Utoke kwenye maisha yangu, hili na hili lifunguke. Yaani ni maombi ya nini? Ya vita. So ushawahi kuomba? Na huwaga tunasema hivi, tunashika upanga kwenye ulimwengu wa roho, tunakata, tunafyeka. Kile kinachoenda kukata ni nini? Kama mnasomaga Biblia, kwenye kitabu cha Waefeso wanasema hivi, uvae silaha za Mungu. Ziko 7 pale ametaja. Mojawapo ya silaha amesema hivi, mtwae na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu.
Kwa hiyo kumbe kila ambacho kinaenda kukusaidia wewe kwenda kukata na kuharibu kazi za shetani ni neno la nani? Yaani upanga wa Roho ni neno. Na ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 1, Yohana wakati anaona yale maono, anamwona mtu amevaa vazi lililotoka huku kwenye usoni limefika mpaka miguuni, na anasema neno moja ya kwamba kwenye kinywa chake unatoka kama upanga, na anaelezea, anasema ya kwamba ule upanga ni neno la nani? La Mungu. Maana yake kumbe wewe ukisema ya kwamba ninaharibu kazi za shetani, ninavunja, kile kitakachoenda kusaidia kuvunja ni lile neno la Mungu lililoko ndani yako. Kama hakuna neno, wewe unapiga hewa. Ndio maana mnakata vitu havikatiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ni lazima wewe ukiwa ni kijana wa Kikristo, ni lazima mmoja uwe na nguvu za kiroho. Na nimekwambia nguvu za kiroho zinapatikana kwa nini? Kwa maombi. Na maombi kwa maana ya kwamba unaomba alafu muda huo unafunga. Kuna wakati maombi ya kuomba hivi kwa kawaida huaga yanafika mahali yanashindwa. Inakulazimisha uchukue gia ya pili na hicho kufunga. Ukifunga ukiwa hauombi hauwezi kuleta matokeo. Kwanza unakuwa umeacha kula. Halafu ukiomba peke yake uwaga haufungi, na penyewe huwezi kuleta nini? Matokeo. Maana kuna wakati inafika sehemu inabidi mwili wako utiishe kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kijana ni mtu mwenye nguvu za kiroho na zinapatikana kwa maombi. Sitaki niulize swali, lakini jiambie wewe mwenyewe ukweli. Kila siku wako unaomba muda gani? Kwa siku wako unaomba muda gani? Jiambie tu wewe moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikupe lugha nyepesi tu hii, kwa lugha hii ili uelewe kwa nini kuomba ni muhimu. Ukiwa na baba yako mzazi au ukiwa na ndugu yako yoyote au mtu yoyote unayemtegemea kwamba akusaidie kwenye jambo fulani, ili kwamba akusaidie inabidi uwe na mahusiano naye mazuri. Maana yake huu unampigia simu, unamsalimia, unafanyeje ili siku ukienda kumwomba aweze kufanya nini? Kukusaidia. Sasa wewe Mungu unataka akusaidie, alafu huaga hauwasiliani naye. Na kuomba ni kuwasiliana na Mungu. Sasa kama Mungu ndo chanzo cha uhai wetu, wewe huaga unawasiliana na Mungu kwa muda gani? Na Biblia imesema tu lugha nyepesi, walioshindwa kabisa kuomba kwa siku waombe lisaa, au wameshindwa kabisa wapo kiwango cha mwisho ni lisaa. Haya, wewe unafikisha hata lisaa moja? Maana ukiona hata kwa siku umeshindwa kufikisha lisaa moja, maombi yako yote huko mahututi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuambizane ukweli ili tujue kijana ni nani. Unajua inafika sehemu vijana hatuleti matokeo mpaka wanasema vijana wa siku hizi wauni wamekuwa kuaje? Shida ni nini? Shida hatufuati kila ambacho Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama kijana wa Kikristo ni lazima uwe na nguvu za kiroho na uzipate kwa njia ya maombi na mifungo. Lakini pia kijana wa Kikristo ni lazima uwe na nguvu za nini? Za kimwili. Maana yake nguvu za kimwili wewe ukizikosa huwezi kufanya nini? Kazi. Na kama hufanyi kazi, maana yake wewe utakosa mapato. Nilisema wiki iliyopita, mimi sitaki vijana ambao muda wa sadaka ukifika wanatoka nje. Nakuwa kama vile anatengeneza tai imefanyeje, afu muda wa matoleo ukiisha anafanya nini? Anarudi. Sasa wewe kijana na nguvu zako hizo umekosa hata nguvu tu za kufanya kazi upate 1000. Imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida ni kwamba watu tafsiri ya kazi iliyopo kwenye vichwa vya watu ni kuajiriwa au kupewa kibarua. Kuna kazi nyingine tu ukifanya zinakupa hela wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba nitolee mfano wangu mwepesi ambao napenda kuutolea. Umeenda kununua huko dumu la nyanya shilingi 10,000. Baada pale ukaenda ukauza, ukapata 16,000. Ukamrudishia mwenye nani 10,000 ukabakiwa na shilingi ngapi? 6,000. Na hapo umeenda siku moja
Maana yake ushapata hela ya kutoa sadaka, ushapata hela ya kununua na mahitaji yako. Sasa kwa sababu wewe ni bosi, mimi siwezi kuuza nyanya. Mimi ni kijana kabisa, siwezi kuuza nyanya. Muda wa sadaka ndio utatoka nje sasa wewe. Na mimi sitaki mavijana ya hivyo humu ndani. Utafute kazi nyingine. Kama wewe unaona ni bosi huwezi kufanya hizo kazi, utafute kazi nyingine. Unajua tatizo la watu ni kwamba wanaona wapo matawi ya juu, kumbe hawajui kufanikiwa kanuni yake ni kujishusha. Yaani kujishusha ndo kanuni ya kufanya nini? Ya kuinuliwa. Kanuni ya Mungu ya kwenda juu ni kushuka wapi? Chini. Ili Yesu ainuliwe ilibidi ashuke chini awe kama mwanadamu ndo akainuliwa. Kwa maana yake ili wewe Mungu akuinue inabidi ufanye mambo. Biblia inasema hivi, mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Kuna baadhi ya mambo mengine ni madogo madogo, inabidi ukubali ya kushughulisha ili Mungu akubariki. Unafikiri kufanikiwa ni kupewa mtaji wa milioni 10? Anakuuliza swali, wewe ukipewa hapo mtaji wa milioni 5 utaifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wanafikiri utajiri ni kupewa hela. Wewe umepewa milioni 10 utaifanyia nini? Umepewa milioni 10. Yaani kuna mwingine mimi nikipewa milioni 10 nishatoboa. Mimi nakwambia utapewa milioni 10 baada ya mwaka mmoja. Tutakuwa wote tena humu. Ni kweli, kwa sababu inabidi uwe na akili ya kuitumia hiyo milioni 10. Usipokuwa na akili, tukikupa hiyo milioni 10 uweze ukaifanyia chochote. Na watu wengi wanaamini utajiri ni kupewa hela. Utajiri sio kupewa nini? Hela. Cha kwanza Biblia inachokisema ili Mungu akubariki ni lazima akupe akili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, wakati Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia hivi, yafahamu haya nisemayo, maana Mungu atakupa akili katika mambo yote. Maana yake cha kwanza Yesu anachokupa wewe ni nini? Ni akili. Na akili ni tofauti na elimu. Kuna watu wana elimu ila hawana nini? Au mjaelewa? Hamjaelewa? Mmeelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwepesi, mtu anaweza akawa amesoma kabisa na elimu nzuri, lakini anakunywa pombe mpaka anajikojolea. Ana akili? Akili hana, ila ana nini? Ana elimu. Daktari kabisa anajua ya kwamba ukinywa pombe kuna madhara ya kiafya, ukivuta sigara kuna madhara ya nini, ila huyo daktari ndio anakunywa nini? Ana elimu ila hana nini? Mimi sijatukana mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu anakupa wewe ni akili. Ukipewa akili ya kulijua neno la Mungu ndio utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia imesema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu moja, mna nini? Mna nguvu. Kwani lazima uwe na nguvu za kiroho. Mbili, nguvu za kimwili. Na kwenye nguvu za kiroho nimesema ni lazima ufunge na kuomba. Lakini pia kwenye nguvu za kimwili nimesema lazima utunze afya yako. Kuna watu hawajali kuhusu afya zao. Amefunga maombi, anafungulia jioni ugali ule wa mchana, anatandika ule, baada pala anaendelea na maisha yake. Hapa anamaliza kutandika ule ugali, anakunywa na maji mengi, tumbo linaanza kuunguruma, anakamata tumbo. Kwa jina la Yesu, achia shetani. So shetani, wewe ni mjinga. Hakuna shetani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utunze afya yako. Wewe unajua kuna chakula fulani ukila kinakuletea matatizo, alafu ndio ukipendelea kukila. Lakini pia amesema kwa sababu vijana amewaandikia kwa sababu wana neno la Mungu. Na kwenye neno la Mungu nimesema vijana wanawajibika kulisoma neno la Mungu. Na nimewaambia, nimewapa wiki 4, leo tarehe 28. Mpaka tarehe 28 ni lazima kila kijana awe na Biblia. Tarehe 28 mwezi wa 4 nakagua Biblia kwa vijana. Ukiwa huna Biblia utaandika barua. Kwa nini huna? Na hiyo Biblia, na hiyo barua ukimaliza kuiandika nitaisaini. Baadaye nitaipeleka kwa wazee wa kanisa, baadaye itaenda kwa mchungaji. Alafu utaenda kujieleza kwa nini hauna Biblia. Biblia ni shilingi 25,000. Maana yake ndani ya wiki 4 wewe ukakosa nini? 25,000 haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe na neno la Mungu. Ukikosa neno,
ipo hivi. Jumapili iliyopita nilisema hivi, kiwango chako cha mafanikio ni sawasawa na kiwango chako cha ufahamu wa neno la Mungu ulionalo. Yoshua 1 mstari wa 8 na wa 9 unasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, usiende kwa kushoto wala kwa kulia. Hapo ndipo utakapofanikiwa sana, na ndipo utakapostawi sana. Maana yake kumbe, anaposema kitabu cha Torati, maana yake anamaanisha neno la Mungu. Maana wakati huo wa Yoshua Biblia iliyokuwa imeandikwa ni vitabu vile 5 vya Musa. Sasa nakwambia kitabu hiki cha Torati au neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake usiku na nini na mchana. Alafu anasema usiende kulia wala kushoto, maana yake usikengeuke. Alafu ndo anasema utakapofanikiwa sana na kustawi. Kwa kumbe kufanikiwa kwako na kustawi ni kiwango chako cha neno la Mungu lilonalo. Wewe usipokuwa na kiwango cha neno la Mungu ndani yako, kuna baadhi ya mambo yanatokea kwenye maisha yako hutaweza kuyavuka, hutaweza kuyashinda, hutaweza kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya kanuni nitafundisha kama nikipata muda huko, nitafundisha kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Mojawapo ya kanuni ya kufanikiwa kiuchumi kiroho kabisa, inasema inabidi uelewe namna ya kuombea uchumi. Kuna namna ya kuombea kufanikiwa uchumi. Kuna mtu tu anaomba mwaka huu naomba Mungu nibariki magunia 20 mangapi, anaomba alafu ajui namna ya kuomba. Kuna namna ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kuomba, na ukiomba jinsi inavyotakiwa, Biblia inasema kwenye Yohana wa kwanza 5:14 inasema hivi, nasi tunajua ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Maana yake tukiomba kinyume sawasawa na mapenzi yake afanyi nini? Asikie. Haina maana ya kwamba Mungu asikie, anasikia lakini hachukulii manani, maana umekosea kanuni. Hivi wewe mfano ukienda ofisi ya rais, si ndio? Unasema ya kwamba na shida ya kuongea na rais, watakuruhusu? Lakini kama umefuata kanuni zote, maana yake kama ukitaka kuingia uandikiwe barua kutoka kijiji cha mtaa, huyo anataka kuongea na rais, uende katani, waende wakaweke nini? Muhuri. Unaenda moja kwa moja, si kwa nani, kama rais mwenyewe ndo ameruhusu. Wakipiga tu simu, kuna mtu anakutafuta anaitwa Yakobo Maila, akisema tu rais ya kwamba mwacheni aingie, anaruhusiwa. Anafanya nini? Nini kilichosababisha? Umefuata kanuni, kule protocol zimeitika. Kwa maana yake wewe usipofuata kanuni, hamna mahali panaweza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima vijana tuwe na neno la Mungu la kutosha. Na neno la Mungu linaanzaje kuwa ndani yetu vya kutosha? Moja, kwa kusoma Biblia. Kwa kusoma Biblia. Na nimewapa tu mfano mwepesi. Kijana tu angalau kidogo tu, tuseme kidogo ameanza kuwa serious kwenye wokovu, angalau ana mistari 50 angalau. Ila kikawaida inabidi uwe na mistari zaidi ya hapo. Hata kama usipoyakariri kama jinsi yalivyoandikwa. Lakini nikikuuliza tu ya kwamba Yohana 3:16 nasemaje? Hata kama usipotaji inavyotakiwa, unasema inaelezea kuhusu Mungu namna alivyoupenda ulimwengu. Nikikupeleka sehemu nyingine, inabidi kijana uwe na maarifa, ifike sehemu nikikuuliza kitabu cha Mwanzo kinahusu nini, uniambie kinahusu nini. Nikikuuliza kitabu cha Ufunuo kinahusu nini, uniambie kinahusu. Nikikuuliza kitabu cha Mathayo kinahusu nini, uniambie kinahusu. Ukifika hapo, basi umeanza kuwa serious kwenye wokovu. Kama hujafika hapo, kuna mahali huwezi kufanikiwa, mimi nakuhakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Na usiseme ya kwamba haya mambo ni ya wahubiri, ni ya wote waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amina. Ni ya wote waliookoka. Sasa wewe ni mwanafunzi darasani. Baada ya pale mwalimu anakuuliza, mada ya kwanza tulijifunza nini? Haujui. Utafaulu mtihani? Sasa mbona sisi ambao tumeokoka tukiulizana, nikisema hivi, angalau ujue kitabu cha Mwanzo kinahusu nini, wanasema haya mambo ni ya wahubiri. Najua kuna watu wamesema hivyo mioyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ni ya wahubiri, hayatuhusu, haya mambo ya wachungaji. Sasa wewe usipojua Biblia huwezi kufanikiwa.
huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema ukijua neno na ukiwa na nguvu na mshinda yule mwovu. Maana yake huwezi ukamshinda shetani kama huna neno na huna nguvu. Sasa baada ya kuongea hayo mambo machache, naomba nikataje mambo yafuatayo afu tutakuwa tunamaliza. Utumishi wa vijana kanisani au wajibu wa vijana kanisani. Maana yake vijana wanatakiwa, kuna utumishi unatakiwa ufanye ndani ya kanisa. Sasa kabla vijana hawajaufanya huo utumishi, nimekupa condition au nimekupa niseme kwamba kanuni. Ili kijana uweze kufanya utumishi ndani ya kanisa, ni lazima uwe na nguvu za kiroho na za kinini, za kimwili. Lakini 2, uwe na neno la nani? La Mungu. Na 3, mshinde yule. Kabla hayo mambo hujayafanya, ukiona yote uwezi, kwa lugha nyepesi sahihi ya Biblia, utakiwi kufanya nini? Utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wanasema sasa mbona sasa anakuwa mambo magumu? Huo ndio uhalisia. Naomba nitolee mfano huu mwepesi. Mfano, wewe si unafanya usafi, si ndio watu wa Mungu? Unasema usafi hahitaji sana kujaa Roho Mtakatifu mwingi na nini, maana usafi ni kufagia. Tumekuja kanisani, tumeomba siku hiyo, Roho Mtakatifu ameshuka kama siku ya Pentekoste, watu wameanguka, wamegalagala, wametema mpaka na mate, mpaka na makamasi yamewatoka. Baada ya pale tunakuita wewe unayefanya, si utakuwa unafagia, unasema watu wengine bana wanaombaje? Usumbufu tu, wajinga. Au ukishasema hivyo tayari kiroho umeanguka. Unatakiwa ujae Roho Mtakatifu. Ukiona hata watu wameomba mpaka makamasi, unauona utukufu wa Mungu, hauoni nini? Yaani huo ndio anasema ukweli. Maana yake kama watu waliomba wakajaa Roho Mtakatifu mpaka yakawatoka makamasi, mpaka wengine waliombea wakatema na manini, inabidi wewe ukiona uone utukufu wa nani? Wa Mungu. Mungu ndo aliyesababisha hivyo. Wewe ukianza kuwaona watu ndo wamesababisha, ukasema bana watu wengine wanaombaje bana, tayari hapo maana yake wewe huna uwezo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa jinsi ambavyo kila kazi inahitaji nani? Inamhitaji Mungu ndani yako, uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ufuatao ni utumishi wa vijana kanisani. 1, vijana kanisani wanatakiwa kupokea misingi ya imani na kuiendeleza. Kupokea misingi ya imani na kuiendeleza. Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Timotheo wa pili 2 mstari wa 2. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 2. Biblia inasema hivi, nitaanzia mstari wa 1 mpaka wa 2. Biblia inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu, watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kama ukiwa na Biblia unaweza ukasoma vizuri hapo. Inasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu, watakaofaa kuwafundisha na wengine. Maana yake, na hapa juu ameanza kusema basi wewe mwanangu. Timotheo alikuwa ni kijana wakati Paulo anamkabidhi mambo haya, na Timotheo ni mojawapo ya wachungaji vijana kwenye Biblia. Sasa Paulo
akiwa anakaribia kufa, umri wake wa kuondoka umefika, anamuasa Timotheo mwanaye kiroho, ambaye pia alikuwa ni mchungaji kijana. Anamwambia ya kwamba wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Alafu anamwambia jambo la kwanza, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, maanake niliyokufundisha, unatakiwa, anasema ya kwamba haya uwakabidhi watu waaminifu. Maanake wafundishe watu waaminifu watakao wafundisha wengine. Maana yake kijana ana wajibu wa kufundisha, kupokea misingi ya imani kutoka kwa wazee, ili na yeye awafundishe na watu wengine. Kwa maana yako ukiwa ni kijana, ni wajibu wako wa kwanza kanisani au utumishi wako ni kupokea misingi ya imani na kuiendeleza. Maana yake kama ulikuta kanisani huu ukiwa umeokoka wanafungaga na kuomba, inabidi na wewe uanze kufunga na kufanya nini? Na kuomba, ili na wengine wakikuona unajua kumbe kuokoka kuoga kuna siku za kufunga na kuomba. Lakini pia haiishii hapo peke yake. Kuna baadhi ya mambo ambayo kama kanisa tunayaishi. Mojawapo ya mambo ambayo kama kanisa tunayaishi ni kuishi maisha matakatifu. Maana yake kijana ni lazima afahamu ya kwamba tukiokoka tunaishi maisha matakatifu, ili na watu wengine wakiniuliza kwa habari, kwa nini naishi hivi? Misingi yetu ya imani inatutaka tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nitafundisha siku moja kama nilipata nafasi huko mbeleni, sijui ni muda gani. Somo linaitwa misingi 16 ya imani. Hii Biblia imegawanyika kwenye misingi 16 ya imani. Na ukijifunza ile misingi 16 ya imani ndio inajumlisha Biblia yote. Na msingi wa kwanza unasema ya kwamba Biblia ni neno la Mungu. Hii Biblia imeandikwa na watu, lakini mwandishi mkuu ni Mungu, aliwatumia watu. Manake wewe inabidi ufahamu ya kwamba Biblia ni nini? Ni neno la Mungu, na ujue kutetea. Hata kama ukiwa mbele ya watu wengine wanasema hii Biblia imeandikwa na watu, inabidi uwe na sababu za kutosha za kuambia watu Biblia ni nini? Neno la Mungu. Na kuna sababu 10 kwa nini Biblia ni neno la Mungu. Sasa sijui hata kama unafahamu moja. Lakini jambo la pili, msingi mwingine unasema ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Maana yake kwamba inadhihirisha Yesu alikuwa ni Mungu, lakini akaamua kuchukua mwili. Kwa wewe ukiulizwa Yesu ni Mungu, inabidi uwe na sababu za kudhibitisha Yesu ni nani? Ni Mungu. Lakini pia Yesu ni mwanadamu, inabidi uwe na sababu za kudhibitisha Yesu ni nani? Ni mwanadamu. Na uwe na sababu za kudhibitisha Yesu alikuja, Yesu alikufa, akafufuka. Na uwe na uthibitisho kwamba Yesu atarudi. Asa wewe usipofahamu hayo mambo, utaenda kuwaambia nini watu walioko huko nje? Watu walioko kule nje wanasema ya kwamba Yesu ni mwanadamu. Si kuna dini wanasema hivi? Inabidi wewe uwe na sababu za kuwathibitisha Yesu ni nani? Ni Mungu. Sababu zipo nyingi, lakini sababu mojawapo ambayo inaweza ikazidi sababu zote ni moja tu, Yesu amefufuka. Kuna mtu yupi ambaye amefufuka duniani tangu dunia imeanza? Yupo? Ni mmoja tu, Yesu. Na matendo yake, yani matokeo ya kulitumia jina lake yanaonekana. Tukisema kwa jina la Yesu pepo wanaondoka. Tukisema kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Tukisema kwa jina la Yesu mambo yanafunguka. Hizo ndo sababu. Wewe usipokuwa na hayo mambo, hujayapokea kutoka kwa wazee, utakuwa unang'ang'aa mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Na wale matokeo, kijana anauliza umeokoka? Ndio. Kuokoka maana yake nini? Na wewe ukiulizwa kuokoka maana yake nini? Naomba jibu. Kuokoka maana yake nini? Wangapi wameokoka? Nyosha mkono. Msinione mimi nawasumbua, nina maana yangu. Wangapi wameokoka? Nyosha mkono. Kama umeokoka nyosha basi mkono. Haya, kuokoka maana yake nini? Karibu. Waje kutenda mambo mabaya. Sasa sawa, hamna shida. Umejaribu. Ili ukiishia tu kusema kuokoka ni kuacha kutenda mambo mabaya, bado una 0.1 kati ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi kwenye kuokoka uwe na mambo mengi ya kuelezea. Inabidi ujue nini maana ya wokovu. Inabidi ujue mwokozi ni nani, anayeokolewa ni nani, kazi ya mwokozi ni ipi, na kazi ya anayeokolewa ni ipi.
ufahamu mambo makuu yaliyopo ndani ya wokovu. Alafu ukishafahamu mambo makuu yaliyopo ndani ya wokovu, ufahamu kwa nini Biblia kuna mahali pengine nasema kuna siku nyingine ya mwisho inayokuja ya mwisho, anasema tutaokolewa. Kwa hiyo hatujaokoka au Biblia inapingana? Inabidi hayo mambo yote ujue, lakini inabidi pia ufahamu kwenye wokovu unahusiana vipi na ukombozi. Kipi kinaanza, wokovu unaanza au ukombozi ndio unaanza? Hayo yote ukiyajua, ndio basi umejua maana ya kuokoka. Kama ujui, una 0.1. Unaweza sio? Huo ndio ukweli. Unajua tatizo kwa sababu hatujui. Ndio maana kuna baadhi ya mambo yanatushinda. Sasa wewe hujui maana ya wokovu. Hujui mambo yaliyopo kwenye wokovu. Na haujui wokovu unatakiwa uishi maisha gani. Lakini muda huo haujui kwa nini, yani wokovu unahusiana vipi na ukombozi. Kwa nini tunasema ukombozi? Kwa nini tunasema wokovu? Au kwa nini tunasema tumeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Huko kuokoka ni kwa namna gani? Na kwa nini kuna mahali Biblia inasema kuna siku ya mwisho tutaokoka? Kwa nini sasa hivi hatujaokoka? Au ilikuwa inamaanisha nini? Hayo yote ukiyajua, basi sasa tumejua maana ya kuokoka, na ukianza kuyaishi sasa. Inawezekana umeokoka ila kwa sababu haujui unaitwa mtakatifu mjinga. Mimi sijakutukana, ujinga maana yake ni kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Ujinga maana yake ni kutokujua, na mimi ni mjinga kwenye maeneo ambayo sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kijana ana wajibu wa kupokea misingi ya imani na kuiendeleza. Sina muda wa kuelezea sana kuhusu misingi ya imani, lakini inabidi uyapokee yale mambo makuu yaliyopo kwenye wokovu na uyaendeleze. Wewe ukiwa kama kijana kanisani alafu hujui mambo makuu yaliyopo kwenye wokovu, ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ijayo kijana atakayekuja hana daftari nitamfukuza kwenye ibada. Niliongea wiki iliyopita, ukija kwenye ibada ya vijana uje na daftari na kalamu na Biblia. Wiki ijayo ikijirudia nafukuza watu. Na nipo serious. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna watu ni majini ya kila tunachoongea wao kinaingia. Wajibu wa pili wa vijana kanisani, au utumishi wa pili wa vijana kanisani, kuongoza ibada. Kuongoza ibada. Na ninaposema kuongoza ibada, sina maana kuja kushika maiki hapa. Baada ya pale Bwana Yesu asifiwe, ni muda wa ibada, naomba tusimame. Praise, karibuni. Haiishii hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia ukisoma vizuri, watumishi wengi waliomtumikia Mungu kwenye eneo la ibada, wengi walikuwa ni vijana. Na Biblia inathibitisha ya kwamba kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa wanaongoza ibada kwenye sehemu ya kupiga vyombo. Mojawapo ya wapiga vyombo kwenye ibada alikuwa ni Daudi mfalme. Alikuwa anapiga kinanda mpaka mapepo yanafanya nini? Yanatoka. Sasa wapiga vinanda wale mapepo yanatoka, au wao ndo tunawatoa pepo? Daudi alikuwa anapiga kinanda mpaka mapepo yanafanya nini? Yaani anapiga kinanda hivi, unajua kupiga kinanda mpaka mapepo yanatoka. Yaani mfalme ameingiwa na mapepo. Wa kumtoa mapepo hayupo. Ila wanamtafuta Daudi anapiga kinanda mpaka mapepo yanafanya nini? Sasa leo wapiga vinanda ndio tunawatoa pepo makanisani. Mpiga kinanda unakuta nywele amezivuruga huku juu, ni maajabu. Ukienda makanisani unakuta mpiga drums, yaani ndo amenyoa pote humu zimeisha, afu hapa juu amevuruga ameweka na piko. Afu huyo ni wa kiume sasa. Ndio yupo anapiga kinanda. Mimi namtimua. Kwanza huyo hajaokoka. Na vijana nyuma mnapiga kelele. Ikiwabadilikia ndio mpige magoti mpaka tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu, vijana kanisani wana utumishi wa kuongoza ibada. Kuongoza ibada kwa maana ya kwamba kuhusika kwenye ratiba zote za ibada, ikiwemo uimbaji. Kwenye Biblia wana wa Asafu walikuwa ni vijana, na ndio maana Biblia imetumia wana wa Asafu walikuwa ni vijana. Asafu pamoja na nduguze wakaongoza sifa
wakaimba mpaka utukufu wa Mungu ukashuka hekaluni, mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu. Ni vijana waliongoza kuimba. Sasa leo waimbaji utukufu unashuka, au tu waimbaji wakianza kuimba ndo kama machura yanakoroma? Samani kwa kusema hivyo waimbaji, mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ifike sehemu tuambizane ukweli. Kuongoza ibada kwenye sehemu zote, kuna maeneo mengi ambayo vijana wanapaswa kuongoza ibada, kama kufundisha hivi neno la Mungu, kuwa viongozi wa ibada, kwa maana ya kwamba ukipangwa kuongoza ibada. Lakini pia haishi hapo, inaenda mbali zaidi. Kama hivyo uimbaji, ni lazima vijana kanisani wajihusishe na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine au huduma nyingine ya vijana kanisani, uongozi. Kanisani vijana wana wajibu au wana utumishi wa kusimama kwenye uongozi. Naomba niulize swali au nisiulize swali, nielezee hivi. Kwenye Biblia kama umesoma vizuri, wote ambao waliwekwa kuongoza, wengi walikuwa ni vijana. Yusufu wakati anaongoza taifa la Misri, alikuwa ni mtu mzima, lakini kwenye level ya ujana. Alikuwa na miaka mingapi Yusufu wakati anaanza kutawala? Waliosoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na miaka 30. Mungu alimtokea akamuonyesha ndoto akiwa na miaka 17, ikapita miaka 13 ile ndoto ikatimia. Kwa alikuwa ni kijana wa miaka 30, akawa waziri mkuu wa Misri. Na ukweli ni kwamba Yusufu hakuwa waziri mkuu wa Misri peke yake, alikuwa ni waziri mkuu wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule Misri ilikuwa inatawala dunia nzima. Yaani ufalme wenye nguvu duniani ulikuwa ni nini? Ni Misri. Na wakati huo dunia nzima ikakosa chakula, ikaenda Misri kununua nini? Maana yake kumbe Yusufu alikuwa na akili kiasi kwamba ana uwezo wa kuhifadhi chakula cha watu wote duniani. Yaani alikuwa na akili kiasi kwamba anaweza kuhifadhi chakula cha watu wote duniani. Kwa alilisha dunia nzima. Akiwa ni kijana wa miaka mingapi? 30. Wewe una miaka mingapi na akili yako una akili ya kulisha watu wangapi? Wanaweza sio? Huo ndio ukweli. Unajua akili ile ambayo Mungu amekupa ya asili, hiyo ndio inakusaidia kufanikiwa na kufanya mambo. Elimu huaga inaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa vijana leo wapo wanakaa majumbani, hawawezi hata kujihudumia maisha yao. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, sitaki nimtaje jina langu, ni ndugu yangu, akasema hivi, wewe bado unakaa nyumbani, una nafasi kubwa ya kutafuta utajiri ukiwa nyumbani kwenu. Siku ukiwa na mji wako, kazi zinakuwa ni nzito zaidi. Kwa nini? Kuna majukumu mengi ya kifamilia yanakulemea. Na ni kweli. Sasa vijana wengi wapo kwenye majumba yao ya baba zao kama mimi nilivyo. Baada ya pale hawana uwezo wa kuitumia ile nafasi kutafuta vitu. Wapo tu nyumbani wametulia. Siku ukiwa na familia, waulize wenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya mambo mengi yatakulemea. Yaani wewe upo kwenye familia, unaamka saa 2. Upo kwenye familia, ukimaliza kazi za familia unakaa kabisa unatulia. Hilo ni tatizo. Na kuna vijana wengi kwenye Biblia Mungu amewatumia kwenye nafasi za uongozi. Yoshua alikuwa ni kijana, akawa kiongozi wa taifa la Israeli. Mpaka kwenye Biblia kuna maajabu kabisa nimewahi kusoma. Mtu mmoja akaanza kuwa mfalme akiwa na miaka 8. Alafu akiwa na miaka 16 akaanza kufanya matengenezo. Akiwa na miaka 26 akafanya matengenezo ambayo hakuna mfalme aliwahi kuyafanya. Anaitwa mfalme Yosia. Alianza kutawala akiwa na miaka mingapi? 8. Alafu akiwa na miaka 16 tu akawa na akili ya kujua lipi Mungu anatakiwa atendewe na lipi Mungu hatakiwi kutendewa. Wewe una miaka mingapi? Na kipi unakifanya kwa Mungu? Unaona jinsi ambavyo wewe una akili ya kitoto alafu ni mtu mzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa vijana kanisani wana nafasi ya kushika nafasi za uongozi. Miaka ya kuwa rais kwenye taifa letu la Tanzania miaka mingapi? Ni mingapi? Yaani kwamba ili wakuruhusu uwe rais ni kuanzia uwe na umri gani? 60 hawaruhusu. Hamjafuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Tanzania ili wakuruhusu uingie kwenye uongozi, especially kuwa rais, wanaruhusu ukiwa na miaka kuanzia, kama sijasahau, ni kati ya miaka 44 au 45 ndio wanakuruhusu. Na kuna baadhi ya nyadhifa zingine, mfano kuwa mbunge, ukiwa tu angalau na miaka 25 wanakuruhusu kugombea nini? Ubunge. Kwa nini wanaweka hivyo? Ni vijana. Na kuna mahali pengine wanakuambia ukizidi miaka 25 hautukuruhusu ili shule kuisoma. Kwani kuna mtu anaruhusiwa kwenda kusoma aanze form 1 akiwa na miaka 25? Yupo? Kwa nini wanakataa? Wanaangalia umri pia. Kwa kijana kanisani ana nafasi ya kushika nafasi za uongozi. Sasa shida, vijana wakiweka kanisani penye uongozi ndio wanaanza kufanya masiara. Wanakuweka kwa sababu wanajua una nguvu, alafu na neno la Mungu na umemshinda yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ufanikiwe ukiwa kijana kwenye uongozi, ni lazima uangalie wale walioko juu wanafanyaje mambo na uwaulize mahali ukishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lingine, vijana wana wajibu gani kwenye kanisa au wana utumishi gani? Kulihudumia kanisa kupitia vipawa na kalamu. Na hapo ndipo nitakuwa ninamalizia hapo. Wana wajibu wa kulihudumia kanisa kupitia vipawa na kalamu. Vijana kanisani wanatakiwa kulihudumia kanisa kupitia vipawa na kalama walizopewa. Sitakuwa na muda wa kuelezea sana, lakini tu nitatoa maana na nitatoa mifano. Nini maana ya kipawa na nini maana ya kalama? Kipawa ni uwezo ambao mtu anaozaliwa nao wa asili. Uwezo wa asili anaozaliwa nao mtu. Huu hauhitaji kwenda shule, hauhitaji kufundishwa. Ni uwezo wa asili ambao mtu anazaliwa nao. Ndio unaitwa kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kiuhalisia, kila mtu ana kipawa chake alichozaliwa nacho. Ila kuna namna ya kukigundua kipawa chako na kuna namna ya kuanza kukitumia. Kipawa ni uwezo wa asili anaozaliwa nao mtu. Na kila mtu amezaliwa na kipawa fulani. Mfano wa vipawa: uimbaji. Uimbaji ni kipawa. Japokuwa mtu akiokoka, huwaga kuna namna Mungu anaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, kile kipawa kinageuka kuwa kalama, anaanza kuhudumia watu. Lakini kwa asili uimbaji ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wengine wa duniani wanaimba, si ndio? Sasa hiyo nani kuimba, nani amewafundisha? Walifundishwa na mtu? Kile ni kipawa cha asili mtu anazaliwa nacho. Sasa ambacho huwaga kinatokea, mtu kama asipookoka, kile kipawa kwa sababu ni lazima kitumike, shetani anakigeuza, anaanza kukitumia huko duniani. Mfano mwingine wa kipawa ni kufundisha. Kwa asili kufundisha ni nini? Ni kipawa. Ila mtu akiokoka ndio Mungu anakigeuza kinakuwa kalama au huduma ya ualimu. Mtu anaanza kufundisha. Mimi kufundisha kwa asili nimezaliwa nacho. So nimekikuta baada ya kuokoka. Hicho nimezaliwa nacho. Nimeanza kufundisha bado nikiwa shule ya msingi wenzangu. Mwalimu akifundisha hawamuelewi, mimi nikishika chaki nikifundisha wananielewa. Nikaenda sekondari, mwalimu akafundisha hawamuelewi. Ikabidi mwalimu achukue vitabu anipe. Akanipa vitabu vyote, nikaandaa notes, nikaenda nikafundisha wakaelewa. Na nimefundisha mpaka chuo wenzangu nimewafundisha.
Mwalimu amefundisha hawajaelewa, wananifuata mimi, nakuja naanza kufundisha tena tu kwa lugha nyepesi na wanaelewa. Nini kilichonisaidia? Ni kipawa kipo ndani, ila nilipookoka Mungu akakigeuza kuwa nini? Karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya asili watu wanazaliwa navyo. Mfano mwingine wa kipawa, nimesema mfano wa kwanza ni nini? Uimbaji. Wa pili nimesema kufundisha. Mfano mwingine wa kipawa ni uongozi. Uongozi ni kipawa ambacho mtu anazaliwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipawa mtu anazaliwa nacho. Sasa mtu tu anabidi afundishwe namna vipi vya kuongoza na namna gani, kanuni zipi, ili aanze kukitumia. Lakini uongozi kwa asili ni kipawa, yaani mtu anazaliwa nacho, huyu ni kiongozi. Kuna msemo mmoja tulikuwa tunaulizwa sekondari, wanasema, walikuwa wanatumia lugha ya Kiingereza, wanasema leaders are born or made. Maana yake viongozi wanazaliwa au wanatengenezwa. Na majibu yote yalikuwa mawili. Moja, viongozi wanazaliwa, alafu mbili, wanafanya nini? Wanatengenezwa. Kwa maana yake wanazaliwa nacho kile kipawa, alafu mbili, kile kipawa kinabidi kifundishwe, kielekezwe ili ajue namna ya kukitumia. Kuna watu uongozi ni kipawa wamezaliwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Lakini mfano mwingine wa kipawa, mfano mwingine, ufundi. Ufundi ni kipawa ambacho watu wanazaliwa nacho. Sasa ufundi kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna watu ni mafundi ujenzi. Kwani ufundi ujenzi unahitaji uokoke ndio uwe fundi? Kuna wengine wanaambatana na mafundi wanakuwa mafundi. Lakini kiuhalisia tendo la kuambatana na fundi sio wote wanakuaga nani? Unaweza ukaambatana na fundi miaka miwili, alafu akikwambia fanya, yani haujui chochote. Shida ni nini? Huna kipawa cha nini? Cha ufundi. Lakini ambaye ni fundi akiambatana na fundi, akiangalia tu mara mbili wanavyopiga bati, anakuambia nishajua. Nini kilichomsaidia? Na kipawa ndani cha ufundi. Na hiki cha ufundi kipo maeneo tofauti tofauti. Mfano kwa wanawake, kipawa cha ufundi huwaga kinaingia kwenye sehemu ya usafi na upambaji. Ndiyo maana kanisani inabidi tuwe na watu ambao ndani yake tujue wana kipawa cha ufundi, ambacho sasa kinaingia kwenye upambaji na usafi, ili kwamba wakipamba huku madhabahuni wapambe kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kupamba haya mapambo inabidi ujae Roho Mtakatifu. Unaanza kunena huko ukiwa unapamba, inahitaji kunena pale, inahitaji ufundi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inathibitisha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33. Sura ya 33 ya kitabu cha Kutoka na sura ya 36 zinathibitisha, zinasema hivi: Mungu akamchagua Bezaleli mwana wa Huri ili atengeneze ile hema aliyoonyeshwa Musa. Yaani Musa alienda mlimani akaonyeshwa hema ya kukutania, lakini Mungu ikabidi amtumie nani? Bezaleli. Yaani hivi, Musa alikuwa anaongea, anasema nimeona hema inafanana hivi na hivi. Musa akiwa anaongea, Bezaleli ana uwezo wa kuanza kuitengeneza, ila mtu anafanya nini? Anaongea. Ndivyo mafundi walivyo. Ukianza kuongea, ninahitaji nyumba yenye futi ngapi ngapi, mabati mangapi, huku pembeni na kona. Ukiwa unaongea, yeye kwenye kichwa chake inaanza kujichora nini? Picha. Ndivyo walivyo. Kile ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inahitaji kanisani tuwe na watu kama hao, ili wakipamba huku mbele wapambe kwa ustadi, wasipambe pambe tu wamefunga funga tu basi ili mradi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naweza nikataja mifano mingi ya vipawa, ipo mingi, lakini niishie hapo. Nihamie kwenye karama, nitataja tu mifano pia. Karama ni kitu gani? Karama ni uwezo ambao mtu anaupokea baada ya kuokoka ili aweze kumtumikia Mungu.
ni uwezo anaoupokea mtu baada ya kuokoka ili aweze kumtumikia Mungu. Na kwa sentisi hiyo, karama wanazo watu waliookoka tu, ila vipawa wanao vyote, waliookoka na wasiookoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Karama ni uwezo unaopokea mtu baada ya kuokoka ili aweze kumtumikia Mungu. Na ndiyo maana ambaye hajaokoka hana karama. Ili isipokuwa ukimwona kuna mahali fulani anafiti, ujue ya kwamba ana nini? Ana kipawa. Ana kipawa. Sasa mfano wa karama ni zipi? Karama kwenye Biblia zipo nyingi, lakini sasa naomba nigawe makundi yafuatayo halafu nitataja. Kundi la kwanza la karama kwenye Biblia zinaitwa karama za uongozi wa kiroho. Karama za uongozi wa kiroho zinapatikana kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Karama za uongozi wa kiroho zipo 5, ambapo kuna mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Zipo ngapi? Zinaitwa karama za uongozi wa kiroho, au wengine wanatumiaga msemo huu, wanaita karama za ofisi, kwa maana ya kwamba mtu akipewa hicho uwaga hakiondoki, na sina muda wa kuzielezea zote. Sasa kile kitu mtu anakipokea baada ya kuokoka. Wale kuna mtume ambaye hajaokoka? Yupo? Hao mitume wa dini zingine sio mitume, hao ni wasanii. Mtume sahihi ni yule ambaye amefanya nini? Ameokoka, maana na upokea huo wito baada ya kufanya nini? Ya kuokoka. Lakini kuna kundi la pili la karama, linaitwa karama za utendaji wa Roho Mtakatifu. Karama za utendaji wa Roho Mtakatifu zipo kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Karama za utendaji wa Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Na ukisoma kwenye hayo maandiko utakuta kuna karama 9 zipo pale amezitaja. Kwa nini zinaitwa karama za utendaji wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu hizi karama huaga zinatenda, yani sema ya kwamba kwa wakati tu huo unaohitajika. Mfano, karama ya maarifa, karama ya hekima, karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji maana yake inakuja tu wakati kuna nani? Kuna mgonjwa. Ukiwa kuna mgonjwa, ile karama inakuja juu ya mtu, anamponya mtu, alafu baada ya pale yule anabakia tu kwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kumwombea mtu mwenye ukimwi akapona, pale kuna ujanja gani unahitajika? Au kuna elimu inahitajika? Ile ni karama ya uponyaji. Kuna karama ya miujiza. Mtu anamwekea mikono kipofu, anaanza kufanya nini? Anaanza kuona. Ile ni zawadi Mungu anakupa baada ya kuokoka. Kuna karama tu zipo pale 9, ukizisoma na unaweza ukazipata. Kuna karama ya unabii. Mtu anaanza kunena. Ananena afu baada ya pale anatafsiri. Au ananena tu kwa lugha ya Kiswahili kuwasilisha ujumbe wa Mungu. Zile zote ni karama za utendaji wa Roho Mtakatifu. Lakini kundi la mwisho la karama zinaitwa karama za huduma kanisani. Karama za huduma kanisani. Kwa nini ni karama za huduma kanisani? Zipo kwa ajili ya kulihudumia kanisa. Zinapatikana kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Warumi 12:6 mpaka 8, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Zile zinaitwa karama za huduma kanisani. Na kwenye hizo karama za huduma kanisani ukizisoma vizuri, ndipo utakuta pale ndani ameweka uongozi, pale ndani ameweka huduma, pale ndani ameweka kufundisha. Zile zote ni karama za kulihudumia kanisa. Na hapo ndani unaweza ukawakuta mpaka mashemasi.
kwenye hilo kundi la karama za huduma kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo vijana kanisani wana wajibu huu ambao nimekutajia. Wanatakiwa wapokee misingi ya imani, baada ya pale waiendeleze. Lakini pia vijana kanisani wanatakiwa waongoze ibada kwa namna ya kwamba waingie kwenye utumishi unaojihusisha na ibada. Lakini pia vijana kanisani wanatakiwa wasimame kwenye nafasi za uongozi wanazopewa. Lakini pia vijana kanisani wanatakiwa wamtumikie Mungu au kulihudumia kanisa kwa njia ya vipawa na karama ambazo Mungu amewapa. Na hapo kwenye kulihudumia kanisa kwa njia ya vipawa na karama ambazo Mungu amewapa, jambo la mwisho ambalo nataka nimalizie, ili niseme ni kama ni wite wajibu, sio kipawa au karama, ila lile ni wajibu wa vijana. Vijana ndio wanatakiwa wahakikishe kanisa lipo kwenye mazingira mazuri. Vijana wanatakiwa wahakikishe kanisa ndio lipo kwenye mazingira mazuri, kwa maana ya kwamba usafi wa kanisa vijana wanatakiwa wahusike. Sote usafi wa kanisa, mpangilio mzima wa kanisa, vijana wanatakiwa wafanye nini? Wahusike. Vijana kanisani wanatakiwa wahakikishe mpangilio wa kanisa uko vizuri. Ni aibu kijana mpaka tunatafuta wamama na wabibi ndio waje wafanye usafi kanisani, wakati kuna nani? Kuna vijana. Hayo ni matusi. Hayo ni matusi kabisa kanisani. Sasa leo kuna kazi moja ya kufanya baada ya kumaliza mazoezi ya uimbaji. Kuna kazi vijana tutakiwa tuifanye mkimaliza kuimba. Hiyo haihitaji kujadiliwa hiyo. Hiyo tutajadili. Kwa sababu vijana tuna wajibu wa kuangalia kwamba mazingira ya kanisa yapo vizuri. Maana tunatakiwa tuhakikishe usafi wa kanisa na mambo mengine ya kanisa yapo vizuri. Sasa wanakwaya, mkimaliza kuimba, mkimaliza tu kuimba, tunatakiwa tufanye usafi wa kanisa, kwa maana ya kwamba inatakiwa tung'oe hizo nyasi ambazo zinazoonekana, alafu na hapa kwenye kuingilia hapa hizo nyasi tuzipunguze. Hiyo ni leo, sio kesho. Hiyo ni leo. Alafu hayo maeneo mengine yaliyobakia inabidi tutafute siku tuje tufyeke. Unajua ni aibu, tunakuja kanisani tunasali, baada pale ukiangalia pale nje kuna manyasi marefu yamerefuka. Alafu kuna vijana kabisa wenye nguvu, na wengine wako wanapiga magoti wanasema, Bwana nitokee, Bwana nipe mme, Bwana nipe mke. Alafu mazingira ya kanisa yapo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Au ni nyie mnaona yapo vizuri? Yapo vizuri, si ndio? Au na nyumbani waga panaonekana hivi? Nyumbani pako pakiwa panaonekana hivi utapaangalia? Sasa kwenye nyumba ya Mungu inabidi iwe heshima zaidi ya hapo. Kwa hiyo mkimaliza kuimba, tunatakiwa tutotoe nyasi zinazozunguka kanisa. Na hizi nyasi zinazoelekea kanisa, hizo zishuke, zipungue. Huko kwingine kuliko bakia tutamalizia siku nyingine. Hiyo ni leo baada ya mazoezi, na hiyo hatuhitaji kujadili. Naomba tusimame tumshukuru Mungu. Na tunapoenda kumshukuru Mungu, nitakupa wajibu mmoja ambao unatakiwa kuendelea kufanyia kazi. Japokuwa tutapata muda kule mbele, tutafundishana na tutaelekezana. Wajibu ambao ninakupa ni huu. Unatakiwa unajiuliza swali hili: Mungu amekupa kipawa gani na Mungu amekupa karama gani? Unatakiwa uangalie ni vitu gani vya asili ambavyo umezaliwa navyo, yaani tangu unazaliwa. Kwa lugha nyepesi, vile vitu ambavyo wewe ukivifanya, yaani unaona kana kwamba unapenda sana kuvifanya, au ukikifanya unapata utoshelevu wa moyo, au ukikifanya una uwezo nacho wa kukifanya, kile ni kipawa. Lakini pia ulipookoka, Mungu amekupa karama gani? Hilo ni swali ambalo inabidi uendelee kulitafakari, kwa sababu huo ndio wito wako. Usipojua wito wako kanisani, unapoteza muda. Kwa endelea kulitafakari hilo. Kuna siku tutafundishana huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
lakini majira haya nenda kamshukuru Mungu kwa ajili ya haya machache ambayo umetufundisha, lakini pia mwambie Mungu akupe neema na uwezesho wa kuweza kuyafanyia kazi. Kama umeshakwisha kufahamu majukumu ya vijana na wito wako ni nini, mwambie Mungu akupe neema na uwezesho wa kukusaidia kuweza kuyafanyia kazi, kwa sababu usipoyafanyia kazi haya, kuna baadhi ya mambo Mungu utamwomba hataweza kukujibu kwa sababu hujafanya kila ambacho yeye anakitaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Fumba macho yako, tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya wasaa, wakati na majira haya, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Mfalme mwema, Mungu Mwokozi, tunasema asante kwa ajili ya majira haya. Baba, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, tunasema asante kwa ajili ya wasaa, wakati na majira haya. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulihimidi jina lako kwa ajili ya neema yako. Peke yako mwingi wa neema na fadhili, Baba wa milele, umetufundisha, umetuelekeza katika makusudi yako na katika njia zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunajiachilia mikononi mwako tukiomba neema na uwezesho. Utuwezeshe Baba kusimama katika majukumu yale ambayo yanatuhusu sisi kama vijana. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba uwezesho katika nguvu za Roho Mtakatifu, ya kwamba Bwana utuwezeshe kusimama na kutembea katika yale makusudi na ule wajibu ambao Mungu umetuweka kama vijana ndani ya nyumba yako, ili tuwe ni vijana ambao wenye kuleta faida, wenye kuleta heshima mbele zako. Bwana Mungu, yagushe maisha ya kila mmoja Baba, akaweze kutenda kazi na kufanya shawa na makusudi ambayo Mungu umeyachilia katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naulisha neema ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja, ikamwezeshe Baba kutenda kazi na kufanya katika kipawa na kalama ambayo Mungu umempa kwenye maisha yake, na katika kila wajibu ambao Mungu unatuhusu, utupe neema na uwezesho Mungu Mwokozi wa kuweza kusimama na kutendea kazi. Bwana Yesu, tunaomba neema yako, tunaomba uwezesho wako tunapofika mwisho wa ibada hii ya mafundisho. Naomba neema yako ikaendelee kusimama na kila mmoja kwa ajili ya kila ratiba iliyopo mbele ya uimbaji. Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako. Bwana wa majeshi, endelea kututetea na kutuwezesha. Neema yako na uwezesho wako wa kimbingu ukaendelee kutembea na kila mmoja. Fungua fahamu za kila mmoja Baba, akapate kutazama na kuona ule wito ambao Mungu umeweza kumwitia. Na ulisha neema ya Roho Mtakatifu ya kila mmoja kufahamu wito, kalama na kipawa na kalama ambacho Mungu umempa kwa ajili ya maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Roho Mtakatifu, na neema yako ukaseme na kila mmoja kwa namna kipekee, ili akafahamu katika kila eneo ambalo Mungu ameitiwa. Neema yako Mungu ikasimame na uwezesho wako wa kimbingu ukaendelee kuyagusa maisha ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, na asante kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, tunajitisha mikononi mwako. Mungu, endelee kututetea na kutuwezesha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amina. Mungu awabariki. Tumefika mwisho, na kabla sijahitimisha ibada, kama baba tutatoka na neno, karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa uaminifu wako mkubwa katika jina la Yesu. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Mimi narudia tu.